Hii ni Ven Nice. Double N, unajua si Venice ni Venilis. Mea jina zaita Venice, Venice. It's Venice! It's Venice! Venice, let's not there. Ati Vena Lindani. Do you have your passport ready? Ati Venice. Tukondani. Tuna pepea. Tukona pop hivi na hivi. Take me to Venice. Ini jet. Acha yeah. Shit. Jet. Unaona kapni ya chuma. Hii watu so. Au sio? Watu so. Watu so tuna bleki. Hii ni ya wale wa. Unaona ile kwa kijiji. Kuna kage ile tanki yenye na supply maji. Kijiji. Hii ukamwaga hapo. Hata mamako. Haizi kuliza umetoka hapi. Imeandikwa portable spirit with vodka. Jina portable aina R. Unajua when they use portable, what do they mean by portable? Si unaweza beba uende nayo nyumbani. Na beba nini mganazi ule. Na ni triple distill aje, hebu weka hiyo kitu. Ibariki. Ah, una islap. Lakini tusipate kaswende. Check. Let's do it. Let's get it. Aina hata hii nini vile kama chrome mjini huko na hii tuiko hivyo mtaro tupatie kibei to confirm si prima imeza waka. This is prima. Cheers. Twende Italy. Venice. Hai mimi sikii pombe za leo zikiwa mbaya. Kipo distil na yosaki hivo. Akini bado yuko sawa. Tuonge ukweli. Zi. No. Leo bibi aspoita neighbor. Sina maono. Hii ni inazima transformer. Shonde bro. Transformer gone. Inamaliza. Basi, juu, hakuna beuneza ita tunenda Italy. Na mina feel bado niko hapo kia ngombe na ee. Very nice. It's not nice. Amina za kwa next drink sasa, jumisi kwa Italy. Ebu, labda mina pega maflash. Ya test ni kama imekuja na chesa yake. No way. It's not that strong. Hii labda ni kunye mizinga nane nizime. Go for this. Go for this. Ule nane man, kwa ini kifo. Ini kitu unakunywa ukikumbuka atofit. Invading Russia, Ukraine, you invade Ukraine drinking this. You're gonna attack Ukraine, yeah? Pass me the ball. Aina kale kabuzi nilikuwa nataka. Si mbaya iko na wenyewe. Ama labda mimi nakunywa anga vitu zote, ama Cray One Enterprises. Hey, yawa. Venice, used for medicinal purposes, surgery and other. Very nice, very nice, very nice. Kata simu tupo site.